عفوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أبن دوكيانو فارس راشد سالم الحجري PhD AM كتوكيا ورابوني سلطنة of Oman Oman نا أبا توبو أمريكا فيرجينيا كواكو فاتا ماويلي ليو ميا كاميتانو تميشا كاميليشا أبا كتوكيا موكا الفنبيلي نا كمنا تانو. Na sababu sisi kuwa hapa Amerika ni kwa kufanza strategy mbili. Moja kufanza zile clinical research studies ya kuonesha mafao ya maji ya moto ajili masayantisti wayaamini na ionekane kweli katika research vipi mafao yake ya maji ya moto. Ya na mpaka sasa tumeweza kupata clinical research research trials tatu kutokea moja katika nchi wa Arabuni, lakini tutaitaja karibu tukipata wakati. Tunataka tuzikusanyishe tuweze kutoa zile mafao katika ile zile clinical studies zake tuweze kuitoa, manake kila moja ni karibu safha page 81, kwa hivyo ni ndefu sana. Tutachukua zile point za zile research iliyofanyikiwa katika panya kuonesha vipi mafao ya maji ya kifukutu na maji ya moto, na ikaonekana faida kubwa sana kwa ajili ya maji ya moto mpaka na hizi maradhi za coronavirus kama vile hizi ba symptoms, alama za coronavirus, maradhi na maradhi mingi kama vile katika immune system, katika inflammation, kuvimba na mambo na mengi zaidi. Ya pili kufanza strategies ya kuweza kufanza project ziwe tofauti za wellness, za afya. Hizo projects zisambaye ulimwengu kutokea hapa Marekani katika zile strategies, na hapa fasi tupo panaitwa Virginia Tech Corporate Research Center. Maktabi yetu hapa, ofisi yetu inaitwa Hakwa Wellness. Na hapa katika VTCRC, Virginia Tech Corporate Research Center, ajili ni katika fedani 180, ni mji mkubwa sana. Ziko makampuni kazi yao kuni kufanza ma research. Na sisi kampuni yetu ni katika mambo ya research. Na wako na connection pamoja na university kubwa sana iko hapa, inaitwa Virginia Tech Polytechnic State University. Ndio maana hapa imeitwa Virginia Tech, maana iko link pamoja na ile university inaitwa Virginia Tech Polytechnic State University. Na hii ni Virginia Tech Corporate Research Center. Pia kuna college zingine kama vile College of Osteopathic Medicine na college zingine. Sasa hapa fasi tupo wako tunakutana na ma scientist, tunakutana na wale wanaofanya ma strategy plan, wale ma khubara wa makhabir wa ma expert, na tunakutana na pia na wale ma lawyers, corporate lawyers, ijili tuweze kufahamu vile kawani zinavyokwenda za Amerika na vipi namna kufanza zile ma strategies ajili kuweza kufanza project katika siku zijayo za kwenye wellness center, wellness katika za afya na zisambaye ulimwengu kwa jina la Hakwa Revitalize. Hilo jina tumilisha li sajili katika USPTO, United States Patent and Trademark Office, tunayo na alama yake. Sasa isambayo ulimwengu katika project zitakuwa kusaidia watu kuishi kwa afya, maisha ya afya bila kutumia dawa. Bila kutumia dawa itakuwa ni kutumia njia zote za nature, za kila kitu zote za nature, bila manaki kutumia chemical yoyote. Na maji ya moto katika itakutokea faida yake, basi itakuwa ndio inaingia katika uniqueness ya ile product, ya ile nini inaitwa brand pia. Na zitakuwa ni tofauti kama vile itakuwa kama vile Hakwa Wellness Center, unakwenda unakutana na madokta, wanakutizama matatizo yako, lakini kuja kutibiwa hautibiwi. Sasa hapo unafanziwa revitalize, unasaidiwa kuweza kuishi maisha ya afya bila kutumia dawa, bila kutumia kama chemical. Yote itakuwa ni katika yote katika nature manake. Na itakuwa kama vile resort and spa, zinakuwa kama vile hoteli, unakuwa madokta, unakuwa wale wote wana license, halafu kwa kutibiwa vile vile inakuwa sasa ni kila kitu inakuwa ni nature. Na nyingine inakuja kama vile modern cities, na nyingine zinakuja kama vile organization non-profit. Ajili tuleo miaka 13 sisi tumeweza kuweza kufika fasi tumefika. Tumeweza kutizama watu wanahitajia hii sana, wanahitajia afya. Hasa zaidi baada kutokea mshikila kubwa sana wa corona virus ime affect ulimwengu mzima, na watu wengi wenyewe waliofariki ni watu wanaotumia madawa.
watu wa afya hawakufariki, watu walifariki zaidi wote wako na fariki ni watu wanatumia madawa. Sasa inaonekana kama watu wameshagundua kama dawa hazikukingi, dawa zimekuharibu mwili wako, maana kizinafanza mwili wako unakuwa na makemika ndani yake. Sasa imekuja hii virus, mwili wako unashindwa kukukinga, kama immune system yako haiwezi kukukinga. Ndio sasa tuko tunafanza hizo, iwe ni non profit, isiwe kwa iwe bila kutumi, bila pesa, watu waweze kufanyikiwa, ile inakuwa ni non profit. Sasa inakuwa inazaa ulimwengu mzima kuweza kusaidia watu, kupeleka habari, kuweza kuvipa watu kuweza kuishi maisha ya afya. Basi ndio katika faida sisi kuwa hapa Marekani. Na hii recording leo hapa sasa na Andisia ni inaitwa historic, nini inaitwa kwa Kiswahili, inaitwa jiwe la kihistoria la maisha. Jiwe la kihistoria la maisha. Kwa nini tumesema hivyo? Jiwe la kihistoria la maisha. Ajili binadamu. Binadamu, hapa niko naongea na wewe kaka, dada. Basi kila binadamu hapa duniani amekuja ni kama vile amekwenda kutembea, halafu anaacha tena dunia. Kama vile walikuwa kabla yetu na sisi, wazee na wazee na walio kabla, ndio dunia. Sasa dunia ni kama vile umekwenda transit, unasafiri fasi, umetremka mji fulani kwa kuko kwenye transit, halafu una kamda siku moja au siku mbili, muda kidogo masafa fulani, halafu unakwenda zako unaendelea kwenye destination yako fasi kunaelekea. Basi dunia ndio hivyo. Sasa dunia binadamu vile anakwenda anakuwa kuanzia udogo wake, ukubwa, basi vile anavyoendelea anakwenda anajifundisha, anakwenda anaanza ni mtoto, kila siku anajifundisha na sasa mafundisho yanakuja kwa njia nyingi, kwa njia masomo, kwa njia wazazi, kwa njia wa society, kwa njia ya dini. Sasa vile mtoto vile anakwenda anacheza, basi kile anatoka kuchezea kitu anachezea, iko anatafuta, iko naona mbele, anataka kutafuta ile picha kubwa ya maisha anayotaka kwenda mbele. Sasa anakuwa anamwona anataka kuchezea chezea, tunasema mtoto ni mtundu. Kwa nini? Maana anataka kurukia hichi, kurukia hichi, kurukia hichi, ajili aweze kugundua kwa nini hichi kinakwenda hivi, kwa nini hii nini plant inakuwa hivi, kwa nini. Basi anataka kujua kila kitu mtoto. Sasa ndio maana wazungu kimuona mtoto anachezea kitu wanamsaidia, hawamkatazi, kwa ajili iko anatafuta kitu. Ile picha yake ni kama vile utasema ni picha kubwa, sasa inakwenda inakamilika pole pole, hajaijua ile picha yake nini. Sasa kama vile wakati nilikuwa mimi mdogo Afrika, naona natizama manyota, nasema nikiwa mkubwa naomba Mungu anijalie nikiwa mkubwa niweze kugundua dawa isiyokuwa kwa matatizo, iweze kumtibu mzazi wangu mama na kuweza kutibu ulimwenguni. Sikujua kama kweli kama ile nilisema ulimwenguni ndio itatokea leo. Sasa watu wengi wako wanapona kwa kitu kenye sio, hakina magumu kabisa. Maji ya moto unaipata fasi yote, lakini kuna imegundulikana ina siri kubwa sana sana sana, na ndio sababu sisi kufata elimu, kufata science, ajili tuweze kuwepeleka mbele, watu wasionekane kama wakasema ni uongo au ni kudanganya watu au ni kutumia wizi au kutumia uongo. Hapana. Na ndio sababu sisi kuja hapa Amerika, manake Amerika wako na system, wameendelea sana katika mambo ya elimu, na ndio sababu sisi kufata elimu. Sasa vile binadamu anakwenda na kuwa, basi anakwenda anajifundisha. Ndio maana tumesema maisha ni masomo, hayana mwisho. Kila siku tunajifundisha, hakuna mwisho. Sio lazima mtu akienda kwenye masomo akasoma, akienda kwenye masomo amesoma ni vizuri, lakini hakuweza kwenda kwenye masomo asivunjike nguvu, manake pia vile vile alipewa ile elimu, alipewa ile maarifa, alipewa ile. Basi kila mmoja binadamu yuko na maarifa, yuko na zawadi alipewa na Mwenyezi Mungu. Basi ile zawadi aliyopewa vile atakavyopeleka. Sasa unakwenda unapitiwa ni kama vile umekuwa kama sasa wewe ni mtoto wa masomo, uko unafanza mitihani. Ukifanza ukijitayarisha mtihani wako vizuri, basi utapasi, utapata grade nzuri, alafu utakwenda chumba zaidi. Ndio maisha hivyo. Sasa wakati tunapitiwa na magumu, ukipitiwa na magumu inaitwa challenge, alafu unasema mwalimu ndio makosa, mzazi ndio makosa, sijui serikali ndio makosa, sijui. Hapana. Ukisha kusema hivyo, basi umesha hukumia wewe kufeli. Umesha tayari
utahajiharibia kila kitu. Kubali kama maisha ni mitihani. Na ile mitihani si wewe utateseke. Hapana, ni wewe kuweza kugundua ni kitu gani, hichi kitu kinakwenda aje, ni vipi nitaweza kupeleka mbele. Basi unahesabu, tumeita ni kupanda milima. Basi vile unavyokwenda mbele, uko napanda mlima. Sasa wakati unapanda mlima, tunaita ni milima ya maisha haina mwisho. Kwa nini tumesema hivyo? Ajili unakwenda, unasema siku nitafanyikiwa kitu fulani, nitakuwa na furaha kubwa sana. Basi umesha uona ule mlima, unasema siku nitakuwa pale, nitakuwa na furaha kubwa. Basi unapanda ule mlima, unapata mashaka, unapata magumu. Basi vile uko unapanda, sasa wewe unaanguka, unasimama tena, unakwenda. Unaanguka, unasimama, unachoka, unapumzika kidogo, unaendelea. Hauchoki. Ajili binadamu kama hachoki, kama anaendelea, anasema nitakwenda tu, ikiwa itachukua siku, itachukua siku 10, itachukua mwaka, nakwenda tu, mimi sitachoka, sitawachilia. Kwa hivyo, fasi unafika pale, unasema, oh, mimi na furaha kubwa sana. Nimefika pale, lakini hakuna mwisho. Kwa ajili wakati umefika pale, baadaye unasema, oh, kumbe kuna jabali lingine, kuna mountain lingine, kubwa zaidi, nataka kufika juu zaidi. Basi hakuna mwisho wake. Kila binadamu yupo bado anaishi, basi ataweza, atafika juu. Na atakwenda, atapanda jabali la pili yake, atakwenda juu zaidi. Na atakwenda, atafika juu zaidi. Ndiyo maana unamuona, unakuta watu wengi wamefika mbali katika elimu. Sasa kila binadamu, hapo niko naongea na wewe dada na kaka, wewe hapo uko na zawadi kubwa sana. Utafika mbali na usichoki. Umri wako ni ngapi? Iko ni miaka 10, iko ni miaka 20, iko ni miaka 30, iko ni miaka 40, iko ni miaka 50, iko ni miaka 60, iko ni miaka 70. Hapana kusema nimezeheka. Hapana. Hapana, hapa Marekani utakuta mtu miaka 80 anakwenda kuna masomo. Kwa ajili nini? Hajavujika nguvu. Bado wewe uko napumua, bado uko mzima, basi usivujike nguvu. Wewe uko bado hai, hujafariki, usikatike tamaa kabisa. Hapana kukaa chini unajidhiki. Hapana kukaa chini unajikera na unakera wengine. Hapana. Kumbuka kama uko na zawadi, ile zawadi ni kama utasema uko na almasi imekaa chini yako imejifunika pale, unakata kwenda kuichimbua hivyo kaitoa. Unajua kama iko pale ile almasi. Lakini umekaa unasema sitaki kwenda kuchimba pale. Ile almasi inaitakia nini? Hujajijua. Basi kwa hivyo uko hakuna binadamu hatafika popote. Hata kama hukusoma, hata kama hukuwa na pesa, hata kama hukuwa na uwezo, ile nia yako utakupeleka mbele, utasema mimi nipo tayari, na mimi sichoki, na mimi sitalaumu mtu, na mimi sitaamini kama kuna kufeli. Ile kufeli maana yake nakwenda, niko katika mtihani, nataka kufika mbele, napanda jabali langu. Yale majabali niko napanda, nitafika juu zaidi. Basi usichoke. Utafika tu. Kwa nini? Tizama hapa imeandikwa nini. Everything begins with an idea. Mzungu anajua kama kila kitu kinaanza kwa idea. Idea ni fikra. Fikra tu. Wewe kufikra tu. Kwa nini hii plant inakuwa hivi? Kwa nini hii limetengenezwa hivi hichi kiti? Kwa nini meza imekaa hivi? Kwa nini? Basi vile unakwenda una ile idea yako, ndio inakupeleka mbele. Na ndio unaanza kwenda mbele. Usichoki, utafika mbali, mbali, mbali. Kwa ajili kila binadamu alizaliwa alipewa na nyota. Na ile nyota yake itamfikisha mbali. Mbali sana. Acha ninywe maji ya moto kidogo. Samahani. Sasa vile utafika mbele, usichoki. Basi unakwenda unajifundisha, unakwenda unafika, unakwenda unafika mbele. Na sasa vile tumesema ile jiwe la maisha, jiwe la maisha. Sasa wewe unataka kufikia katika lile jiwe la historia la maisha. Kwa nini? Sasa ndio maana unakuta watu waliofika mbali sana, ikiwa ni kwenye politics, ikiwa ni kwenye dini, sheikh wa dini, ikiwa ni katika sciences, ni scientist mkubwa, ikiwa ni tajiri, alifanza pesa nyingi sana, ikiwa ni, basi kila binadamu alipewa zawadi yake. Na niko naongea na wewe, unaijua zawadi yako. Basi ile zawadi utafika. Sasa basi nafika wakati sasa katika umri fulani, sisi tunaita golden age, umri wa gold. Unajua golden age ni nini?
ni miaka 50, lakini sio lazima iwe miaka 50. Unaweza kuwa kwenye miaka 30, miaka 40, miaka 30 au miaka 40. Unaweza kuwa miaka 50, unaweza kuwa kwenye miaka 60, unaweza kuwa kwenye miaka 70, unaweza kuwa kwenye miaka 80, unaweza kuwa kwenye miaka 90. Bado uko hai, usivunjike nguvu. Basi ile golden age ni wakati umefika tena. Sasa wakati umefika pale, hutafika isipokuwa unafuata zile njia zinazohitajiwa. Zile njia zinajulikana kila fasi, kila dunia, kila binadamu, kila dini, kila kila tradition, kila kabila, kila binadamu anajua zile njia za sheria. Zile njia za sheria, ikiwa ni serikali imefanza, ikiwa ni dini imefanza, basi wewe sikufuata zile namna unavyoongea na watu. Muhimu sana ukweli wako kwa watu. Jaribu usiwe unadanganya watu. Sema ukweli. Kenye unaweza kufanza, fanza. Kenye huwezi, usijai. Kama unasema, kama hujui kitu, usidanganye kutaka kujiweka unajua. Sema ukweli, mimi sijui, nitajitahidi. Wakati umejua kitu, basi peleka elimu yake. Na wakati unapeleka, usiseme, niko na wapa hapa zawadi, niko na wambia awa siri yake, sasa na mimi tafanyikiwa nini? Hapana, umeikumbe unajiharibia. Vile unavyo wapa binadamu, vile unatoa siri, vile unawapa wengine, basi ndio kuna jijenga weye. Ndio sasa inaitwa leadership. Sasa ile leadership, popote upo, ikiwa ni kwenye biashara, ikiwa unafanya kazi, ikiwa ni hata mtu wa njiani anafanya kazi za njiani, hata ikiwa ni karani anabeba, hata ikiwa ni mwalimu, hata ikiwa ni scientist, hata ikiwa ni mayor, ni waziri, ni nani, hata ikiwa ni mama wa nyumbani amekaa hafanyi kazi, iko nyumbani, iko na leadership yake pia vile vile. Basi kila mmoja na uwezo wake, alipewa zawadi na Mwenyezi Mungu. Basi sasa we pale, wakati uko unafika ile unatumia ukweli wako, unaongea na watu vizuri, ulimi mzuri, unaheshimia binadamu, na unapeleka sadaka ile, unawapa watu ile elimu yako, unawasaidia wengine kuweza kufika fasi, wape ile siri, wape wewe umefika, basi unawasaidia wengine, ndio uko unajenga inaitwa leadership yako, ndio mafao yako. Ndoto muona moja amekuwa ni sheikh mkubwa, watu wanamsikiliza. Au amekuwa ni waziri mkubwa, watu wanamsikiliza. Au amekuwa ni mayor mkubwa, watu wanamsikiliza. Au amekuwa ni tajiri wa biashara, na watu wengine wanamsikiliza na wanataka kununua mali yake. Kwa ajili ni anaamini na hadanganyi watu. Basi kila njia inavyokwenda, unakwenda sawa zile sheria, sawa zile inavyotajiwa. Na usigombane na watu, jaribu na pushana kugombana na watu. Hapana, watake kuja mbele yako atasema, usiseme huyu anataka niadue, anataka kuniharibia, au anataka kunilia mali yangu, anataka kuniharibia. Hapana, basi umeanza kujiharibia. Jaribu kutumia akili ya kuweza kujua namna unafanza kazi na watu, na vipi unaongea na watu, na vipi unaendelea, basi ndio kunajenga. Sasa inafika katika ile golden age, wakati binadamu ameshakuwa tena, ndio na wale watu waliokuwa mbali sana katika elimu au katika siasa au katika dini au katika fasi, anakuwa iko na ile kinaa, anafurahi sana, anahisi kama ameshapata kila kitu. Basi pale anaanza kunini? Anaanza kufikiria, vipi nitaweza kuacha jina langu likabakia pale limechimbwa kwenye jiwe la maisha. Ndio maana tumesema jiwe la maisha. Jiwe la maisha la historia. Ajili lile jiwe la maisha litaandika jina lako pale. Wewe fulani. Basi itakwenda sasa inapeleka mbele habari haifi. Utakwenda kwenye generation na generation, watakuja wengine na wengine, watakuwa wanakumbuka kama vile leo wakati unaishi katika fasi, unaishi maisha, unatembeza gari nzuri, au unapata karaba, unakula chakula kizuri, au yale maisha uko nakumbuka kuna watu waliojitahidi walifikisha hiyo mbali, ikiwa kwenye teknolojia, kwenye katika mambo ya hendasa, engineering, katika dini, katika sheria, katika nini, katika siasa. Basi kila wengi walifaanza na wakafika mbali, wakaacha majina zao ziko pale zimeandikwa katika jina